Tumetembea inchi yenye utajiri na udongo wenye rotuba ya Afrika Mashariki. Tumezuru mbali na mapana. Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo. Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki. Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Tumerudi hapa na Rumoru kwa kina Eric, mshindi wa Shamba Shape Up. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa wakati tulipokuwa hapa. Tuliwashawishi Wilfred na Rose warudie tena ufugaji wa kuku. Tulitatua shida ya magonjwa kwa mumunye au kojet na kwa viazi vitamu. Na tukapanga shamba yao kwa mpangilio bora kwa faida zaidi na utumiaji wa maji vizuri. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa wakati tulipokuwa hapa. Lakini bado kuna mengi ya kufanywa. Na sasa ni wakati wa kwenda kukutana na familia. Bwana Wilfred, tunashukuru sana kuwa hapa tena na tumefurahi sana. Hebu tuelezee mambo yamekuwa namna gani tangu tulipokuwa hapa. Yaani nimeona nyumba ya kuku imejengwa, nimeona vifaranga zimekuja na nimeshukuru. Aha. Bwana Eric, je, wamsaidia babako? Namsaidia. Ya kwamba naweza kutumia mtandao wa internet kutafuta soko ya mayai. Aha. Na wewe Rose, umeona namna gani? Yenyewe tumefurahishwa na Shamba Shape Up vile wamekuja kututia hiyo moyo ya kufuga kuku, sababu hiyo ilikuwa imeenda. Na nini ingine ungependa? Ile kitu tena ningekuwa nimependa ni tanki ya kitchen. Mhm. Sababu huwa nashota maji. Bari kidogo kulete kwa kitchen. Na Bwana Wilfred, nafikiri utashukuru nikikwambia kwamba tunaenda shambani leo. Yenyewe furaha yangu ni kuu nitakapoona mkiingia kwa hiyo banki yangu hiyo. Shamba ndio banki yako. Kabisa. Sasa usitie shaka, tuko na mtaalamu. Alafu pia tutashughulikia mambo ya maji hapa. Asante sana. Naomi, kwa kweli naona kazi ni nyingi sana. Sasa unataka kuanzia wapi? Unataka kuanza na ng'ombe. Kwa nini ng'ombe? Kwa sababu napenda maziwa. Kwa hivyo nafikiri leo lazima uende nyumbani na maziwa. Lazima. Sasa hivi naenda kuongea na huyu jamaa wetu wa Ifad, ndio tuhakikisha kwamba Bwana Wilfred amepata mpangilio mzuri wa shamba lake. Mm-hmm. Na pia kuhusu mambo ya maji. Mhm. Alafu naonelea kwamba sote wawili tuone tusaidie kuhusu udongo na rotuba yake. Aha, basi tuanze kazi. Tuanze kazi. Sawa sawa. Haya. Kama unataka kupata faida kutoka kwa ng'ombe wako, unahitaji kujua jinsi ya kumfanya atoe maziwa mengi na kumweka akiwa na afya. Mtaalamu kutoka Coopers amefika kutujulisha ni kivipi. Hey Rose na Mr. Kinuthia, huyu ni John kutoka Coopers. Mr. Kinuthia, unaweza mueleza vile ilikuwa awali hapo na ng'ombe? Nilifikiria ninunue ng'ombe. Na nikanunua ng'ombe moja. Lakini ilikuwa na mimba. Ndio nilitengenezea hii mjengo, ilikuwa hiyo ng'ombe. Ilipo saa ikasaa dume. Na nikaendelea. Na nikaanza kupata result kama vile nilikuwa natarajia. Sababu nilikuwa napata lita 35 kwa siku. Za maziwa? Ya. Wilfred alikuwa na ng'ombe mzuri. Lakini alipopata ndama akaanza kuwa mgonjwa. Ng'ombe ikaanza kuwa na problem ya kushindwa na kusimama. Nilijaribu kuita madaktari wa ng'ombe. Aha. Na wanakuja hapo wanasema na hii ng'ombe haina calcium. Wakaidunga. Hakuna kitu hatu kufanya. Aha. Na mwisho ikafika stage sasa imesidikana. Mr. John, sasa uliona hiyo inaweza kuwa ni nini? Venye kulifanyika, ng'ombe ni kama factory, ni kama kiwanda wakati anapozaa. Kile ambacho unaweka ndani ya hiyo ng'ombe na kile unachotoa chastahili kuwa kimoja. Kwa hivyo kutoa ama kumkamua ng'ombe lita 35 za maziwa. Ungestahili kuwa unampatia madini mazuri, madini mingi usimpimie, ale mpaka ajitosheleze yeye mwenyewe, sababu venye alifanya, alitoa madini kutoka kwa mwili wake akakupea maziwa, yeye mwili wake kwa dhoofika na ndivyo na huyo ng'ombe mifupa yake ilikuwa minyonge, hageweza kusimamisha hiyo uzito wa hiyo kilo zote. Miezi mbili kabla ng'ombe azae,
ni vyema kumtunza inavyostahili. Ile hali tunaitaga steaming up na kimombo. Hiyo ni kusema kuwa ni vyema kuongeza idadi ya chakula na kiwango cha chakula kile unachompa huyu ng'ombe ili aweze hali ya kutengeneza maziwa, pia aweze kutengeneza yule dama vyema ili atakapozaa atakuwa na ukamilifu katika mwili wake. Tutamtunza je kabla azae? Tutamtunza na gramu 150 za chumvi ya Macrick Plus. Tumtunze na glass moja ama gramu 100 za kitu tunaitaka kupakula advanced formula ambayo inapea ng'ombe nguvu sababu ni madini ya protini. Uchanganye hiyo mchanganyo hiyo ng'ombe ale kutoka mwezi wa pili kabla azae mpaka ile siku atakapozaa. Akatakapozaa tumpe madini na hapo ndipo tunabadilisha kutoka Macrick Plus kama madini, tunampea madini ambayo tunaita Macrick Super na tunampea kiwango kulingana na venye anatoa maziwa. Na pia hayo madini yanamsaidia huyo ng'ombe kuwa atapata na ile hali ya kuwa kuja hali ya kutaka ndume kwa wakati ufaao baada ya kuzaa. Kando na kukosa chumvi, kuna kitu umeona hapa kwenye kwa ng'ombe? Aha, nimezunguka hili boma na nikaenda hapo nikagusa huyo ng'ombe manyoya, nikaona manyoya inatoka. Hiyo ni ishara moja kuonyesha kuwa huyu ng'ombe hana madini anavyostahili katika mwili wake. Kumpatia ng'ombe wako chakula vichangamshi, yani supplements kwa wingi, siyo suluhisho. Hakikisha unampa ng'ombe wako kiwango sahihi cha malisho ya ziada kupata faida kubwa. Pia nikizunguka nikaona ng'ombe wawili wako mimba. Na ni kama watarajia kuzaa, tuseme miezi moja ama miezi mbili ijayo. Kwa hivyo ni vyema tumpee hii madini tunasema ya Macrick Plus, ni ili katika hiyo hali iliyobaki itamwezesha huyu ng'ombe kuwa na hali mzuri ya kuwa na nguvu, kutunza mwana na pia kutunza hali yake atakapozaa. Kama imetengenezwa mzuri, lakini kuna pahali pa bebomoka na hiyo ni kazi yetu kama Shamba Shape Up tuweze kumtengenezea pale pazuri. Hii boma kutoka mwanzoni mpaka mwisho iko safi yote. Ah, ng'ombe nakwambia kama leo kama wagezaa. Na kuahidi mastitis ama ile ugonjwa tunasema mgonjwa matiti ya ng'ombe. Ni wema pahali pa ng'ombe, pale anapokaa, pale anaposimama, pale anapokulia, anakunyia maji, ni vizuri pawe pasafi. Pia nipoenda kupale kwa pahali pa kunywa maji nikakuta kuwa chakula na maji chachanganya. Na hiyo haistahili kuwa. Hiyo pahali pa maji tupasafishe, pawe pasafi, tuweka maji mazuri, maji masafi. Ni vyema kila baada ya siku saba tuweze kuweka dawa ile tunataka kupasaida. Inaua virusi zote ambazo zinaweza kuwa kwa hayo maji na inakuwa haina hiyo virusi na hiyo unyevunyevu. Unahitaji kukumbuka kila kitu unachomfanyia ng'ombe ili uhakikishe ni bora. Pia ni bora kuweka rekodi ya yote unayofanya. Na mimi ningekuuliza, unaweza kuwa na rekodi ya hizi ng'ombe? Siwekangi. Sasa kama kampuni ya Coopers, tunakuletea kitabu kinaitwa Dairy Farmer Record Book, ambacho kimetengenezwa kwako wewe mkulima, tunakupea bure ili uweze kuwa na mambo matano. Cha kwanza iko na ile hali ya identification ama kusajili ng'ombe, ng'ombe jina yake na mambo zake zote. Cha pili iko na ile hali ya kupea ng'ombe dawa za minyo, hali ya deworming. Ya tatu iko na ile hali ya breeding ama hii ama kupea ng'ombe yako begu. Pia tuko na ile hapa ndipo biashara iko inaitwa Dairy Milk Record. Pale unaweka rekodi zako za maziwa za kila siku. Cha tatu kuna ile hali ya treatment ama kama ng'ombe ni mgonjwa daktari akija ni vyema naandika pahali pale ng'ombe huyo amefanywa hivi na hivi. Na pia kuna ile vaccination sababu ni vyema tuwe tuna vaccinating ng'ombe zetu kutokana na magonjwa kama foot and mouth, anthrax. Sisi tuko hapa ili tuweze kusaidiana wewe upata ile hali ya kufuga tena. Tashukuru kabisa kabisa. Kwa hivyo unaona sasa hiyo hamu itarudi tena. Fikiria maneno itakuwa sawa sawa. Inaonekana nitamfuatilisha kabisa. Nitamfuatilisha kabisa mpaka kubali. Aone tunaweza fanya hiyo biashara tena ya dairy farming. Ya dairy farming. Ni biashara mzuri sababu watu wengi na wakulima wengi wanajivunia. Kutumia ushauri wa John, Karis na wenzake wanaanza kuboresha zizi la ng'ombe. Wewe endeleaje? Naendelea vizuri kabisa lakini kazi bado ni mingi. Sawa sawa. Tuonane baadaye. Haya. Boniface alikuwa hapa mwanzoni na akatupa ushauri jinsi ya kutumia maji vizuri. Amerudi kutupa ushauri zaidi kuhusu kuhifadhi maji. Bwana Boniface, naona kwamba mnara wa maji sasa unakaribia kumalizika. Ndio tulete tengi tuanze kazi. Sasa mkulima anafaa kuwa na uhamasisho gani kuhusu mnara huu? Hii
tank itasaidia. Maji ikivutwa kutoka kwa ile bomba ya maji, mkulima atasaidika kwa sababu njia moja ya kupanga hiyo unyunyiziaji wa maji ni kwamba itampatia nafasi ya kuweka maji kwa shamba lake bila kuharakishwa na ile pampu vile inakuja. Kwa hivyo maji itakuwa inateremka polepole na wakati unaofaa. Kwa sababu kuna ile tunasemanga kwamba unatakana usiweke maji mchana because itapotea na jua. Tunaambia mkulima atafute njia bora ya kuweka maji. Sana sana kuna ile teknolojia tunasema inaitwa drip irrigation. Tone kwa tone. Tone kwa tone. Ile inasaidia mkulima kuweka maji kwa mmea ile maji inaofaa. Na sio maji imwagike kwa shamba yote bila kujua inaenda wapi. Sawa, sawa. Na kuna jambo lingine lolote hapa kwenye shamba? Tumesema kwamba tunataka pia mkulima endelee kuchunga udongo yake. Na njia moja ni kuangalia kwamba hiyo shamba kule kuna miteremko. Tumeweka njia za kuzuia hiyo mmomonyoko wa udongo usiendelee kuharibu shamba lake. Sawa, sawa, basi tuelekee huko. Asante. Bwana Ifra, naona hapa kuna bonde, udongo umeporomoka hapa. Yeah. Sasa ulikuta hivi ama wewe mwenyewe ndio umeachilia baka haya katokea? Mimi mwenyewe nilikuta ikiwa namna hiyo. Mm-hmm. Na ile ningesema ni kwamba kumaliza hii mporomoko imetokea hapa itachukua muda. Mm-hmm. Inaweza chukua kuanzia mwaka moja kwenda juu kulingana vile ile hali ilikuwa iko. Ile ningesema ni kwamba pia mkulima aangalie kwamba asianze kupanda ile mimea karibu na hiyo bonde kwa sababu ile tumeona ni kwamba ukiendelea kupanda hiyo mchanga inaendelea kuteremka kwenye hiyo bonde na itabebwa wakati kutanyesha. Na pia ningesema kwamba mkulima anaanza hiyo kazi ya kuzuia ama kumaliza hiyo bonde kuanzia pale ile bonde imeanzia. Ndio hiyo kwamba ile speed ya maji inaanzia juu unapunguza ikiteremka chini. Yes. Tunahimiza wakulima wakianza kuhakikisha kwamba hiyo gali imeanza kuisha, hiyo mboromoko, lazima apande nyasi ikikata katika hiyo vali. Kwa hivyo hata katikati ya mtaro pale. Hapo hapo. Pande hapo. Na pia kama napier grass ana ama hiyo nyasi ana, anaweza kutumia zile vijiti vimekauka, ashikanishe mzuri, aweke kati ya hiyo mtaro, ndio sasa maji ikipita inawacha hiyo mchanga inaanza kuhili ile gani. Mhm. Yes. Sasa umesema kwamba mkulima anafaa pande nyasi ya napier. Yes. Na hii nyasi ataipanda namna gani, kiwango kigani, na kutoka mche moja hadi mwingine? Nafasi itakuwa namna gani? Atahakisha kwamba siko karibu kwamba karibu futi moja ndio ishikane kutoka pande hiyo mpaka pande hii, na utahesabu pia kulingana vile upana wa hiyo mporomoko. Itakuwa kama ni pana sana ataanza kupunguza, na ikiwa deep pia atapunguza, ndio hiyo sehemu ya kutoka sehemu moja ile amepanda hiyo napier mpaka ile nyingine iwe isiwe ndefu sana. Kwa sababu ikiwa ndefu sana inaweza kubeba hiyo maji, imbebe hiyo napier ile amepanda iteremke, ile kazi tulikuwa tunafanya ipotee. Kwa hivyo lazima a space ama aweke karibu ndio sasa ile speed apunguze ile mwenendo wa maji, na ndio pia isuie maji na mchanga isiende. Na vile vile ndio tutafanya na mbao. Na ile miti tumesema inaweza kutumika badala napier grass, inaweza kuwa ndio hiyo pia itakuwekwa across ama katikati ya hiyo gali, na pia ile kutoka moja kwenda kwa ile nyingine pia iwe inatoshana hivi. Italingana na upana. Na upana. Sasa asante sana. Okay. Kuimarisha korongo au mitaro, unatakiwa kupanda nyasi za napier kulizunguka. Hizi zitazuia maji na udongo na kuyaweka shambani. Unaweza pia kutumia miti au mbao kutoka shambani ili kutengeneza bwawa ndogo. Hii pia inasaidia kukusanya maji ambayo utatumia kunyunyizia mboga zako. Namna nyingine bora ya kuhifadhi maji kwa shamba ni mama kutumia michirizi au viteka maji. Mama sasa ana tangi nzuri linalohifadhi maji na anaweza kutega maji kutoka kwenye paa la jikoni.
Tony, tumeangalia mambo ya ng'ombe, sana sana tukangalia ng'ombe walio wajawazito, na pia zizi la ng'ombe zinaendelea kujengwa. Tumeshughulikia mambo ya mpangilio mzuri wa shamba tukiwa na Ifad. Mm-hmm. Na sasa tumetengeneza mnara, tangi imeekezwa, ili mkulima Wilfred akuwe shaped up kabisa. Lakini kuna mengine mengi baada ya mapumziko. Karibuni tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa na Rumoru kwa shamba la bwana Wilfred ambapo tunalifanyia shape up. Tumeshughulikia udongo, tunashughulikia kuhusu ng'ombe, tunashughulikia mpangilio mzuri wa shamba na pia mambo ya maji, tangi kubwa la maji linakuja kuna mfereji. Tosha Tony. Mambo ni mengi sana hapa, kazi ni mingi sana. Kwa hivyo tuendelee kazi. Sawa sawa. John kutoka Coopers ameangalia ng'ombe. Na mifugo hawezi wakakua kamilifu kama tuangalia mambo ya chakula, na ndio maana unga wako hapa leo. Rose na Wilfred, Harrison amekuja hapa pia kutueleza umuhimu wa chakula kwa ng'ombe. Harrison, hebu tueleze zaidi. Tuna chakula aina tofauti za ng'ombe wa maziwa, na tunazianga wakati ule ng'ombe ni dama hadi wakati ataanza kutoa maziwa. Kuanzia mwezi wa 9 hadi wakati ule ndama atakutisha ndume, tunapatianga chakula aina ya unga afya meal. Hii chakula imetengenezwa ili kuhakikisha wakati una challenge ya chakula kwa boma yako, haupati nyasi ya kutosha ama nepi ya kutosha. Hii chakula ukipatia kwa kipimo cha kilo moja kila siku kwa yule ng'ombe atakuwa akiwa na body score mzuri, na pia mwili yake itakuwa na structure mzuri ambayo itaweza kukubali kupewa mimba na ibebe na azae vizuri. Naona hii imechorwa ng'ombe na imechorwa busi. Hiyo ni kuonyesha inatumiwa na busi na ng'ombe. Unga afya mili lakini haijatengenezwa kwa ng'ombe wa maziwa peke yake, imetengenezwa kwa mbuzi, kwa kondoo ama ng'ombe wa ndume. Ndama sana sana ama ng'ombe wa maziwa anazanga kuongeza maziwa miezi 3 ya kwanza. Na hapo sana sana ndio tunasema usupplement kwa fugo dairy meal, ndio aweze kupik kiwango ya juu. Akifikisha mwezi wa 4 anatoa maziwa zaidi. Aha, na sasa tuseme kama vile unasema kusisitiza umuhimu wa madini. Tuseme sasa hii supplement. Sasa ni lazima kila wakati natumio, sisa ile wakati tu wa kiangazi. Umuhimu wa hii supplement ni kuhakikisha yule ng'ombe anakuwa at the right rate. Hatu nyuma body score yake iko mzuri, kama ni ng'ombe wa kike ambaye unatarajia umpatie ndume, atakuwa na mwili mzuri na pia weight yake itaweza kusupport ile mimba umempatia na atazaa bila shida yoyote. Ni muhimu apatie hii unga afya meal, na sana sana juu afya meal ni complete product ambayo imewekwa all the energy, proteins na vitamins ambazo wakulima wengi hukimbilia by products kama pollard, maize germ na nini ndio aweze kuboost growth ya hiyo mnyama. Hii chakula kutoka unga imetengenezwa, akipatia kwa kilo moja kila siku imemtosheleza kwa kila kitu. Asante. Harrison, asante. Kumbuka, unapaswa kumpa ng'ombe wako kilo moja ya dairy meal kwa kila lita 2 za maziwa inayotoa kila siku. Kwa vile sasa boma la ng'ombe limekamilika na familia inajua kulisha ng'ombe vizuri, wanajua pia jinsi ya kufunga korongo au mitaro na kukinga maji, tuende tukutane na mtaalamu atusaidie kuboresha ubora wa udongo kwenye shamba. Paul, ni vizuri sana kukupata hapa. Hapo awali ulikuja na ukachukua sampuli ya udongo kutoka kwa shamba la bwana Kinudhia. Lakini kwanza kabisa, hebu tueleze kwa nini mkulima achukue sampuli ya udongo kutoka shambani lake na ipeleke kwa mahabara kufanyiwa utafiti. Ni kwa nini? Wakati mkulima amechunguziwa udongo wake, anaweza kuelewa kiwango cha madini kenye kikuwa mchanga wake. Atajua ni mmea gani unaostahili kupandwa hapo, na pia ataweza kujua ni kiwango gani cha fertilizer kenye ataweza kuweka kupale kule udongo wake ndio aweze kupata mazao mazuri. Na sasa pia tuseme, sasa anaweza chukua udongo wapi na anaweza chukua wakati upi ama mpaka wapi? Wakati wa kuchukua udongo, mkulima anastahili atoe huyu udongo ya juu yenye tunaita topsoil. Kwa maana tunahitaji ile udongo wa pale chini unaitwa subsoil. Tunasema kwa kigeleza wenye uko 15 cm to 30 cm deep. Ni wapi naweza kuchukua hizo sampuli kwa shamba? Unastahili kwanza uelewe shamba yako venye inavyokaa. Uangalie kama kuna mahali kwenye kuko tambarare, kuna mahali kule kuna miinuko. Ikiwa shamba yako iko na sehemu tofauti tofauti, pate kuna mahali kuna hiyo mwinuko, unachukua huko mchanga yake ikiwa tofauti. Ikiwa ni kule chini kwenye kumelara, unachukua mchanga yake ikiwa tofauti. Ni kiasi gani ya mchanga?
ukiweza kuzunguka hiyo shamba yako uchukue venye tumekubaliana, unachanganya hiyo mchanga yote, unatupatia gramu 100 mpaka gramu 200. Bwana Paul, naona umemletea bwana Kinuthia zawadi kidogo ama nini? Hii sio zawadi ya bwana Kinuthia, ila tu ni mchanga nao uliochukuliwa kwa shamba, unaelekezwa sasa kwenda kupimwa. Mimi anaweza tumia nini nyingine kuweka hiyo mchanga bila kutumia hii? Anaweza tumia karatasi kama hii ya kawaida, mradi tu ataweza kumark, atatuelezea jina yake, nambari yake ya simu na mahali ameweza amechukua hiyo mchanga yake, na akiweza pia anaweza tuelezea mimea yake yenye anataka kupanda hapo. Sasa basi nikuulize, uko na matokeo ya sampuli uliochukua? Matokeo ninayo. Ni mazuri ama ni mabaya? Lakini utatupatia matokeo yake tukitembea pale pengine pale shambani, ndio tukue tukiangalia vile ukosefu wa rutuba kwa udongo unavyoathiri mimea. Sawa sawa. Kweli kabisa. Haya. Bwana Paul, bwana katuleta kwa sehemu hii ya shamba. Nimewaleta kwa hii sehemu ya shamba kwa sababu ukiangalia venye hii ya mahindi imekuwa na ilipandwa wakati mmoja na zile ziko kule, unaona zile zimeenda juu zaidi ya hizi. Hizi zimelemewa kidogo. Na hiyo ndio maana imefanya nilete bwana Kinuthia hapa niweze kumuelezea shinda zenye zimepatikana, ndio hii mimea yake ikaachwa nyuma. Matokeo ya mchanga yake imetuonyesha kwamba kuna madini inaitwa nitrogen. Ndio kidogo iko na upungufu kwa shamba yake. Sasa tuseme hii nitrogen vile imepungua ni kumaanisha nini? Madini ya nitrogen wakati imepunguka kwa udongo, unapata kwamba hiyo mmea haiendelei vizuri. Inalemewa kidogo. Inachukua muda mrefu kukua. Na sasa Mr. Kirudhi anaweza fanya nini? Sisi tutamshauri atumie fertilizer tunaita CAN. Mr. Kinuthia ataweka hiyo fertilizer ya CAN mara mbili. Wakati mmea wake uko kwa urefu wa magoti na wakati mmea wake utakuwa ukitoa maua. Nikipata hii matokeo, ni lazima nitafute mtu wa kutafsiri. La bwana Kinuthia. Kwa maana kwa ukurasa wa pili hapa tumekutafsiria hiyo maneno yote. Okay. Askia hapo bwana Kinuthia, utakuwa ukiingia kwa banki yako kitabasamu kabisa. Haya, tuanze kuweka fertilizer sasa. Unatakiwa kuimarisha mahindi kwa mbolea, yani top dressing ya kufikia magoti kwa urefu. Weka CAN kwenye duara kuzunguka mmea, kama sentimita 15 kutoka kwenye shina. Halafu chimba mbolea kwenye udongo. Kumbuka kupalilia mazao yako ili mahindi yatumie mbolea yote. Naomi, kwa kweli kazi imekuwa nyingi sana hapa leo. Wewe umefurahi? Nimefurahi kabisa, lakini labda twende tuangalie familia kama pia wamefurahi. Twende tuangalie. Haya. Bwana Wilfred, tumerutana kwa shamba lako na tumekufanyia kazi. Sasa umeonaje mambo haya? Mambo yamekuwa namna gani? Mimi kwanza ningeanza na kumshukuru Eric aliyeleta shamba shape up hapa. Ya pili ni kuwashukuru shamba shape up kwa vile nimerudi na nimekubali kurudi kwa kuku. Hiyo heko ni kwenu. Nimeshukuru sana. Mkirudi mtakuta kila kitu inafanya. Hutakuwa kwa shamba, mtafurahia pia yale nitakuwa nimefanya. Na Rose, na wewe unasemaje? Mimi nimewashukuru sana. Mambo ya kuhangaisha na maji ya kitchen sasa imeisha. Imeisha. Furaha ya mama ni jikoni. Na unajua jikoni ni maji. Naona imekuja. Wewe bwana Winfrey, nataka kusema kwamba tukirudi hapa wakati mwingine tutakuta mabadiliko makubwa sana. Kwanza mtakula busi. Buzi itaanguka? Ndio. Asante sana. Hiyo kuoneshana uko na raha tena. Kabisa. Raha ya mwanaume ni vitendo. Yes. Mwanaume acheki. Sura, mwanaume acheki. Lakini kina mama kama naume wanachekacheka. Anawacheka. Tunaona sasa hata ameweza kucheka. Na mimi najaribu kwa sura ngumu. Ukae sura ngumu. Sawa. Tukiona umefurahi, hata sisi tunafurahi. Na tumeshukuru sana, ndio tunaona wakati mwingine. Sawa. Wilfred na Rose hakika wana furaha. Ni muda sasa wetu kwenda kutafuta mashamba zaidi ya kuboresha. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao.
Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi, alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Shamba Shape Up, ili upate mawaidha zaidi, ujihusisha na mijadala, na pia waweza ukapata zawadi kem kem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @shambashapeup.